kama wakili, nataka kuwaambia kwamba hauna haja ya kuomba mtu yoyote ruhusa kufanya mkutano ambao tunafanya hapa. Kuna wengine wanatuambia kwamba mikutano ya baba ati inafadhiliwa na Uhuru Kenyatta. Kuna mtu ameletwa hapa na Uhuru? Kuna mtu ameletwa hapa na Uhuru? Nyinyi mmekuja kwa sababu mnapenda baba bure? Mnapenda baba bure? Wacha nione mkono ya wale watu wamekuja kwa sababu wanapenda baba bure. Jambo la pili baba, leo nimesoma gazeti, moyo wangu ukavunjika kabisa baba, kwa sababu kuanzia page 1 ya gazeti mpaka mwisho ni vilio ya Wakenya peke yake. Baba, fikiria eti ndani ya nchi yetu kuna madaktari 4000 wamesoma, wamehitimu, lakini hawana kazi. Eti kila siku wanaandika mabarua, wananyonga. Sasa niambie, umesomesha mtoto amefika mpaka university, amekuwa mpaka daktari, miaka 7 mtu ana kazi, anapoteza matumaini, anajiua. Hii ni nchi ya aina gani? Hawa vijana ambao wamehitimu baba, walikuwa chini ya mpango wa kazi mtaani hapa, walikuwa na ada, wanapata hata 500. Sasa mtu ambaye amekuwa daktari hawezi pata kazi, na huu kijana wa chini pia hana kazi. Na hapa ushuru unatozwa, hata ukimeza mate ni ushuru. Ati hata pesa ya M-Pesa ukitumia mama yako nyumbani wanataka wakate ushuru. Hii ni nchi ya aina gani ambayo tunaishi ndani? Kwa hivyo sisi kama maseneta wako baba, sisi tuko ngangari pale ndani ya bunge la Senate. Hawa ndugu zangu wote ambao umeona hapa, wakati mswada wa IBC ulikuja, sisi tulipiga kura kwa sauti moja na tukasema tunapinga mswada ambao utapea Ruto mamlaka ya kuchagua yule ambaye atakuwa anaongoza tume ya uchaguzi. Na kwa sababu walitushinda ndani ya bunge la Senate, sisi kama viongozi ambao mlitupa mamlaka ya kuwapigia kura, tunawarudishia mzigo huo nyinyi wananchi. Wakati ambapo hii mashirika itachagua hii wakora ati wakae kwa kona mahali fulani wanaenda kuchagua makamishona, sisi pia tutaenda huko, kwa sababu hakuna njia nyingine. Tuhakikishe kwamba sauti zetu zinasikika. Na mimi kwa sababu ni mwanasheria, I am a member of the Law Society of Kenya. I am asking the Law Society of Kenya not to nominate anyone to that panel kwa sababu watakuwa wanashiriki ukora. Tumesikizana? Jambo la mwisho, sisi tunajua chini ya katiba kuna ile commission inaitwa Commission on Revenue Allocation. Wao ndio kazi yao kusema serikali za kaunti zitapata pesa ngapi. Tayari wamepiga mahesabu yao, wamesema kaunti zipewe 470 billion Kenya shillings. Wewe rigadi unatoa wapi mamlaka kusema ama kupinga kitu ambacho CRA imesema? Tutasikiza CRA kwa sababu wao ndio wenye mamlaka baba, na kuashua hiki kikosi ambacho umeona kwa Senate hapa, tutapigana mpaka hizo fedha za makaunti ziweze kurejeshwa kwa ile ambayo CRA imesema. Hawa MCAs wetu watufanyie kazi. Jambo la mwisho kabisa ni kiketi, sisi hatumuogopi mtu yoyote, hatuna uoga wowote hapa, si ndio? Kuna mtu muoga hapa? Kuna mtu muoga hapa? Unajua hii jamaa walikuwa wamezoea ati baba akisema kitu wanaanza kusema oh, hatuwezi sikiliza mtu hajatairi. Sasa simusikize Sifuna mimi, kwa sababu nilisimama mchana mbele ya watu wakakata hiyo kitu. Sasa utaniambia nini? Tunasema Kenya lazima tupate haki yetu, na sisi wote tuna haki sawa, si ndio? Mwisho, nimetafuta gavana wetu hapa Sakaja, na mkimuone mmwambie na mtafuta, kwa sababu saa hii na vile uchumi ambavyo iko, kufuta mtu yoyote kazi ni kuangamiza jamii yake mzima. Kuna simu zimepigwa usiku mzima, watu walikuwa wanafanya na NMS kama watu 700. Nyinyi ma MCS mnajua wale enforcement officers wamefutwa kazi, wameambiwa waende nyumbani. Sasa itakuwaje bwana? Uchumi ni mbaya, serikali yenu ya Kenya Kwanza haitoi kazi zozote. Wale ambao wana kidogo ya kujishikilia usiwafute kazi tafadhali. Saa hii utakuwa unaua mtu bwana, si namna hiyo? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana, Mungu awabariki. Nataka tufunge mkutano kwa kumsikiza kinara wetu Mheshimiwa Raila Molo Odinga. Money anymore. Oh. Kabla sijamuita baba, kuna dada zetu wa East African Legislative Assembly. Aja tusalimie.